Na waziri wa elimu Ezekiel Machogu amesema Kenya imepiga hatua muhimu katika kuafikia usawa wa masomo baina ya wasichana na wavulana kupitia sera madhubuti za usawa wa jinsia. Akizungumza kwenye ufunguzi wa kongamano la tatu la kimataifa la elimu ya wasichana linaloendeshwa na shirika la elimu ya wanawake barani Afrika FAWE, Machogu alisema hatua hiyo inaonyesha ufanisi wa Kenya katika utekelezaji wa sera za elimu. Naye mwenyekiti wa shirika la FAWE barani Afrika Simon D. Komamond alikariri umuhimu wa kuwahusisha wavulana katika sera zote zinazolenga usawa wa masomo. I cannot close my submission without thanking the This conference serves as a nexus for forging partnerships and collaborations among educators, policymakers, civil society, and the private sector. It is through these collaborations that we can leverage resources, expertise, and innovation.